Zenyu wanabunge, kwa majina naitwa Ringo na tuko na wageni wetu wametutembelea hapa Embakasi West. Kama sijaenda sana, wacha nikaribishe speaker wa bunge ajionia tena kwanza atufungulie ima mazungumzo. Haya, asante sana. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Ya kwa majina naitwa Majonea Tea, speaker wa bunge la mwananchi Kenya mzima. Napatikana pale Jakaranda. Na unajua bunge ya Jakaranda imebeba Embakasi West. Na Embakasi yote. Embakasi tuko na eneo bunge tano, sio? Tuko na eneo bunge tano. Leo sisi kama wanabunge tumeamua tutembelee Embakasi West. Kuna mayouth pale wanaongozwa na Aringo na tumetumwa na viongozi wa ODM. Tunataka tutengeneze ODM kwa ground na tumeonelea tuanze na Embakasi West. Na wale watu wenye wanaweza tengeneza Embakasi West kwa ground vizuri tunajua ni Aringo na kuna vijana wake ako nao. Hao ndio watu wenye tunatambua wenye wako kwa ground. Watu wengine itabidi kama unatoka Embakasi West ufanye kazi chini ya Aringo kwa sababu huyo ndio mtu bunge na Embakasi mzima yote yenye iko na eneo bunge tano wameona Aringo anaweza. So Aringo, ile kitu sisi tuta request kama bunge kwa sababu hata sisi kule kuna vijana tumeona tumetembea Embakasi East. East ni wenyewe, West, South tumeona kuna tunaona kuna vijana. Na hii West tumeona wewe ndio unaweza. So sisi tunakuomba tutakupea nafasi uongee na ukaribisha hawa vijana wenye unaona wanaweza linda kura ya baba 2027 hapa. Hatutaki wale watu wenye hawezi linda kura. Hatutaki watu wenye tunaingiza kwa ofisi next day washa apishwa wanaonekana wanakuwa kwa serikali kwa opponent. Hatutaki watu kama hao. Tunataka kama umeamua unatembea na baba, unatembea na baba. Kama unaamua kutembea na itakataka ingine, baki huko. Baki huko. Tunataka ODM ikuwe strong. Na si strong Embakasi peke yake, Nairobi mzima. Na tukio na hii group ya Embakasi peke yake, itanyorosha kila mtu na kila mtu atanyoroka hii Nairobi. It's either utembee na sisi na baba, ama ukae kando. Au zionekane palipopote. Kabisa. Asante sana. Aringo na kukaribisha, karibisha vijana wako. Waseme kitu. Before ni kukaribishe. Kwa bunge lazima mtu mmoja aongee. Tuko hapa na CS wetu. Tutamutanga general. Kuja useme kitu. Generali. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Hapa mbele yenu, mimi ni Calvo, CS Defense bunge Jakaranda. So nikisimama hapa, I'm assuring Aringo, the youth leader Embakasi West, kwamba tutasimama na wewe leo, kesho na siku zote. Na kwa wale vijana wako wenye umeamua kutembea nao, amua umechukua wale vijana shujaa. Kwa hii safari yetu hii ya kuwania hizi viti, lazima tukue shujaa. We must be very very strong and firm. Na kwa wale wenye wanafikiria wakikuja watakuja kwa hii mbio wakiwa waoga, mimi ningewasina na waimeza kwa mrudi kwa tumbo ya mama zenu. Dogo tu. Ya, na Aringo, ile kitu tunaomba. Hii Embakasi, tuko na eneo bunge tano. But you can see, we only have, need two ama one MPs, waazimio. Kwa sababu tuko na babu, na ule wa Moave, watatu ni nani? Na Mwenje, alafu, sini hawa watatu? Mwenje si wa ODM. Ah, nimesema azimio. Oye, watatu. Ni watatu. So, tunataka next election. Hii yote tano tuchukue, na kuchukua hii yote tano ni kutafuta wale vijana wenye kwa ground wanaweza tengeneza timu na tushinde hizi viti. Na the only hiyo group ni kutembea na group yenye inaweza leta results. Na results hii Embakasi West, the only youth mwenye anaweza leta hiyo results na tukue na MP hapa ni Aringo wa ODM. Ni Aringo. Aringo karibu. Okay. Thank you sana Mr. Speaker. Kama sijaendelea sana, nataka nikaribishe my youth leader wa ward.
Tutanza na host wetu, youth leader mwenye amesimama hapo moja tu ODM. Wacha nianze na yeye. Tafadhali waiji. Bunge power. Power. Bunge ria. Ria. ODM power. Power. Embakasi West power. Power. Kwa majina naitwa Brano Mondi. Mimi ndio youth leader hapo moja tu ward. Na wakaribisha wanabunge wote. Mkaribie juu hapa ni nyumbani, juu pia mimi ni moja wenyu. Sasa leo ningependa kuchukua hii nafasi kuongea mambo mbili. Hapa mtaani Embakasi West, vijana tunataka tuwarejiste kwa chama. Juu chama nguvu yake ni vijana. Chama cha ODM tunataka kuwe na nguvu hapa ODM, hapa Embakasi West. Juu hapa chini vijana wanapotea juu wajajiunga na chama. So mimi ningependa kuwaaji wajiunge na chama cha ODM. Hiyo ndio movement yenye iko na democracy na inatambua development na inatambua agenda za vijana. Mimi kama youth leader wa moja tu nitasimama na watu wa bunge na nitasimama na Embakasi West at large to support Aringo achukue pia hii kiti ya Embakasi West na pia tutembe pamoja. Kwa hayo yote nawakaribisha na pia nawakaribisha wana bunge. Asanteni. Sawa, youth leader wa moja wan. Ama wacha Molem, youth leader Molem. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Kwa majina ni Evans Onyango Kawala ama AKA Kidero Jasuba. Mimi nataka kuambia wana ODM hivi. Hii ndio sasa wakati tunataka tushikane kama vijana wa Embakasi West. Kwa sababu sisi kama mimi kijana kutoka pale Molem. Molem iko ndani ya kichaka sana. Sasa mimi kama kijana wenyu nataka niamshe wana Molem kwa sababu pale Molem tunakuwa na mchanganyiko. Kwa sababu mimi nimekaa Molem miaka mingi sana. Nimepata hata baba hawezi leta rally pale Molem. Sasa nataka kuambia raundi mtunipatie kiti ya Molem ward. Mimi nitafikisha ground itatengeleza ikue sawa sawa na mimi niko nyuma ya Ringo na mimi nataka niambie mafansi wangu wote wako hapo umoja 3 umoja umoja nini? Molem ward plus hapo nini? Hapo KCC. Nataka niwaambie raundi ile siasa tunafanyaka chini ya maji. Raundi tunataka tufanye siasa ya Molem, siasa yenye inaonekana. Ile siasa tunaona kuna viongozi wanakuja wanatutumia vibaya, tukishawapigia kura hata ukienda kwa ofisi yao hawezi kukusaidia. Sasa raundi nataka Aringa tushike mkono venye ndio kiongozi wetu. Kiongozi mwenye yote atakuja kusimama hapa Embakasi West, huyo ndio kiongozi tutatembea na yeye. Nataka niambie viongozi wetu mtushike na mtusiwachilie, na Aringo ndio kiongozi wetu siku zote. Ni hayo tu. Youth leader umoja wana. Wanabunge power. Power. Wanabunge power. Power. Kwa majina ni Gigi Boy, youth leader toka leo umoja wana ward. Mimi kitu nataka kusema kama mwana ODM, kitu ya kwanza tutapigania kwa ground na tuweze kusaidia Raila Molo Dinga na chama chetu cha ODM ni kuregister ma youth. Tunataka ma youth wengi wa register kama wanachama wa ODM. Na kama we ni youth, hakikisha jirani yako, rafiki yako, mali popote alipo ameregister kama mwanachama wa ODM. ODM tu ndio party waga inajali maslahi ya vijana. Op mmeona hata hii government yenye iko mabadiliko iko makubwa sana. So ndio maana tumejitokeza kama ma youth kupitia kiongozi wetu hapa Aringo. Tunataka to make Embakasi West iwe chama ni ODM. Hatutaki mchanganyiko. Op kila mtu anajua, hata baba mwenyewe kwa pati yake atakagi mchanganyiko. Na nataka kutuma message kwa wale ma MPs wenye wanadhani watatupanga kwa ODM. Raundi itakuwa noma. Itakuwa noma juu ya nini? Kwa ground tukiendelea kuregister watu hivi venye tunaregister watu, itakuwa ngumu kwenye kutupanga. Na wale wenye baba aliwasaidia kupanga huko mbele akawashika mkono akapata kiti, ndio bado wanakuja hapa nyuma wanakuja kutupanga kama ODM. Na of which hiyo hatuwezi kubali. Ndio maana tumejitokeza kama ma youth tunapigania hii kiti na bado tunapigania chama chetu cha ODM. Na nitawahakikishia wale wenye wanadhani wako ODM na bado wanakula pande ile nyingine, mimi nawaomba tafuteni chama yenu, si hii ya ODM. Chama ya ODM, the business is ODM. Tunauza tu ODM. Na mimi nawahakikishia ma youth wote wa umoja wan, nitahakikisha tuko na unity na nitahakikisha kila youth opportunity kitokea
kwa hii chama yetu ya ODM ama place yote, nitakimbia kama mwana, kama youth leader, na nitaenda nitafute hizo opportunity, ndio tuache kukaa kwa mawe. Mayouth wa umoja one ward, mimi kitu naweza waomba, tusaidiane na tujitume. Ukiona myouth wako yuko kwa chama ya ODM, enda tu pale msaidie kurejista kama mwanachama wa ODM. Asanteni sana. ODM power. Vijana power. Power. Vijana power. Power. ODM kama youth mwenye ako na experience ODM Embakasi West, niko na mambo matatu. Jambo la kwanza, nitaongelea hii election yetu tulipita 2022 ambapo tulikuwa chini ya Azimio. Vile tulikuwa chini ya Azimio, tulikuwa na chairman wetu ambaye ndio alikuwa